Karibu, Halidi tena kutoka Primass Japan, ofisi ya Tanzania. Leo tumekuletea Nissan Leaf, gari ya 2012, ni kati ya matoleo ya kwanza ya magari ambayo yanatumia umeme tu. Gari hii ni kwa ajili ya matumizi kwa watu ambao wanaishi hapa Dar es Salaam, kwa matumizi ya ndani ya mkoa. Kana kwamba naweza nikatoa mfano kama mtu anaishi Kondoni, unaishi Mikocheni, unaichaji hii gari inatumia masaa 8 kwa umeme wa 10,000 tu kuwa na 100% ya chaji. Kwa mfano unatoka Mikocheni unaenda posta kazini, ukarudi ina maana kilomita 16. 16 ina maana utaitumia gari hii kwa wiki bila kuchaji, unachaji mara hiyo moja tu kwa umeme wa 10,000. Karibu nikuonyeshe gari yenyewe ilivyo, tukianza na kwenye buti. Buti kama unaona, gari ina space nzuri kabisa ya kuweka mizigo yako yote, kama ni sokoni, kama ni ofisini, mabegi kama unasafiri, unaelekea labda airport, unaweka mabegi yako vizuri kabisa. Kwenye upande wa siti za abiria, iko very comfortable. Watu wanakaa wawili hapo. Kama unaona, comfortable kabisa. Lakini kwenye upande pia wa dereva, gari iko vizuri. Inaonekana vizuri, inaonekana mzuri, comfortability iko vizuri. Lakini sasa tukienda kwenye upande wa jinsi ambavyo inachajiwa hii gari, nakuja tukianza kwenye upande wa battery yenyewe na engine yenyewe, kama inavyoonekana ni kama gari zingine tu. Unaona tuna battery yetu kama kawaida ambayo ndio inayochajiwa, na tuna engine yetu vizuri. Lakini kwenye upande sasa wa jinsi ya kuichaji hii gari, tunaichajia hapa kwenye hili eneo hapa lilikuwa limefunikwa, liko hivi, na waya wake wa chaji sasa ni huu hapa. Waya wake wa chaji ni huu, unaingia hapa moja kwa moja hapa. Na kuna mtu anaweza kujiuliza, je, hiyo socket yake tunaweza kuchaji tukiwa sehemu gani? Popote. Socket inatumia kunyumbani kabisa na kazini kwako, unaweza ukachaji kwa kutumia waya huu hapa muda wote. Sasa nikuonyeshe jinsi ambavyo tunaweza kuiendesha gari yetu. Gari hii mlio ni nadra kabisa kuusikia. Kama unavyoona hapa, naiwasha hapo, gari yetu inawaka tayari. Tunakuwa tunaweza tukafungua hiyo. Gari inaonyesha kabisa ina 67% imechajiwa, iko packed. Na ukitaka kuanza kuendesha, unaona imeandikwa drive na hapa imeandikwa R. Hichi kidudu unakifanya tu hivi, hapo naweza nikaanza kuendesha gari yetu. Ndio, hakuna kabisa. Ukihitaji gari hii unaweza ukatupigia kwenye namba 0758123665. Karibu sana.